So ladies and gentlemen, this is Kenya Fan TV and we're here at the Ulinzi Sports Complex after the match between Ulinzi Stars against Shabana FC, where Shabana were away and it is a 2-2 draw at full time. Niko hapa hivi na madam, nataka utuambie wewe unaonaje game leo imekuwaje? Game leo imekuwa sawa kabisa. Tumecheza, tulikuwa Shabana tulikuwa tumewin 2-1. Lakini sasa madam juu ya upendeleo yake ameongeza time, alafu amepewa pesa akaongeza time. Game ilikuwa imesha kitambo. Sisi wana Shabana tunajua tushawin. I've got only one message to FKF. If this is the football we are going to enjoy in this country, then we are doomed. And I guess this is the reason as to why Kenyan football has never gone anywhere. Look at our neighboring countries, standard and professional football. But see what they are doing here. If referees are going to be dodged around with few coins so that they can maneuver around with the feelings of the fans, then it's not football anymore. Thank you. Shabana tunaenda mbali. Na Shabana sio hii ni mwanzo. Bado hii ligi tutachukua, sababu Shabana ile mpira imecheza leo imecheza mpira mzuri sana. Hii Ulinzi hii imekuwa ni kama ni wizi ya kimapafu, sababu hatuwezi mpira yesi cheseshwa iongezewe dakika 5 iende mpaka dakika 8. Hiyo dakika 8 ni za nini? That's one way of looking for our opponent to draw na wao. Juu ile kitu tumeona hapa leo ni kitu ya chapu, sababu hakuna venye refa game inayesaisha alafu waanze kusalimia na asifu, ni kama kuna kitu walikuwa nao na nini, nini prayers. Dakika zimeongezwa ngapi? 4. Imeenda mpaka ngapi? 9. 8. Si ni kweli? Ile kitu mimi nasema. Mimi nasema hivi. Niki kwa ref 2-1. Yeah. 2-1. Si 2-1. Kwa ref mpaka iko. Mimi ile kitu nasema. Niko mwendo must go. Ukiangalia wachezaji wa Shabana wamecheza game nzuri sana boss wangu. Ila wakati game iliisha, refa hakumaliza mchezo. Refa ameongeza masaa yake ambayo hatuelewi kwa nini, na muda mwingi hakutupa sababu mwafaka za kuongezea masaa. Na hiyo inazua gumzo sana kwa wana Shabana, kwa sababu hawaelewi mbona mambo sio mazuri. Unaelewa? Wakati wote ambao tunacheza mchezo tunahitaji mchezo uwe wa wazi kabisa. Sijui kama unanielewa boss wangu. The game was biased. Actually the ref was very biased. According to the game was over, but she didn't finish the game and then she added another time which we don't know where she got it from. We are very very sad. Today we are very much disappointed with the results, because literally the game ended 5 minutes ago. But I don't know why the ref continued with the game mpaka opponent akapata kutufunga. Live score inaonyesha saa hii Shabana imemaliza game 2-1. Lakini kwa grao ref ameongoza, ametafutia Ulinzi mpaka the last minute wakafunga bao. Game imeisha after like 5 minutes ago, game imeisha. Alafu ref ame extend game mpaka tumefungwa ndio anamaliza. In fact even my sport pesa, I don't have my phone here, my sport pesa tushakura game, alafu sasa ref ame extend game mpaka tumefungwa 2-2 ndio anamaliza game. We were supposed to do like an extra round 3 to 4 minutes, but the game went out to 8, right? So the referee, I don't know, even if you check out the game, it just shows like 2-1, right? So already the fans were happy about the outcome of the game, but then into the last game, the last minute of the game, the game goes to a draw. If you check it like currently, even the live score, it shows 2-1. We were managing the game very well, but now a mistake that happened from the referee is that he was giving some easy fouls to the opponents. What next for Shabana FC after the 2-2 draw? Next for Shabana, tunajua tukutakuwa home, na tukiwa home tunajua hiyo ni win. Hapo Gusii Stadium pale huwezi toa point, hata ufanye nini. Ile ni kiwanja mpya na ndio itakuwa game ya kwanza na Posta Rangers, hapo tutawafagia, hatuwezi waogopa. Vijana wamecheza poa, lakini pia tuna hope next game itakuwa fiti. Tunafaa tukuwe na refari wazuri, pia waangalie time kama game imeisha iishe.